Karibu sana, hello, weekendi mahususi kwa ajili yako. Jumamosi nyingine tulivu kabisa, tunakutana tukiwa tunajadiliana sisi pamoja na wewe, tukiwa tunashirikishana yanayoendelea kujiri huko katika jamii yetu, kwa sababu sisi na wewe ndio jamii na ni lazima tuzungumze kwa pamoja. Langu jina ni Mercy Mbaya na mwenzangu ni nami naitwa David wa Karungi. Kwa moyo mkunjufu kabisa. Umezembea kujitambulisha. Mesi mkorofi. Lakini usijali. Ni ndugu yangu. Tueleze kwa moyo mkunjufu. Nianze upya. Nianze upya kujitambulisha. Mimi ndiye David wa Karungi. Umeshazembea. Mesi hapa. Jamani tunaulizana, uzembe katika maisha yetu ya kila siku, uzembe unavyosababisha kurudisha nyuma maendeleo, uzembe unavyochukua maisha ya watu, uzembe unavyosababisha magonjwa. Hivi tunaambiwa ukiumwa kipindupindu, unajua ni uzembe. Mtu unaumwa malaria, unajua ni uzembe. Na kuna kampeni kibao. Unaumwa unaumwa ugonjwa ambao umesababisha kuto kuchemsha maji ya kunywa, unajua ni uzembe. Mwamnyanyi jana akaniambia tuendelee kutaja vingine. Keki imechelewa harusini. Ukumbini. Uzembe. Ni uzembe. Tutajadili hili siku hii ya leo. Tutaangalia uzembe, namna ambavyo unaathiri maisha yetu ya kila siku, namna ambavyo unafanya, kwa sababu tumekuwa tukitamani sana taifa letu liendelee. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinaturudisha nyuma wa Tanzania, wa Afrika kwa ujumla, tunaambiwa ni uzembe. Kwa nini uzembe unatokea? Tutajadili hili kwa pamoja siku hii ya leo. Tayari tunao wanajopo hapa. David, bila uzembe tuwatambulishe. Tuwatambulishe kabisa. Yaani leo mchaka. Atakifanya uzembe, yani leo lazima aambiwe. Kwa kweli, yani leo tutasemana. Na moja kwa moja hapa studioni, karibuni sana waungwana. Tunaye Avitus Ludovic Kasenene, huyu ni mshauri wa mwongozo wa maadili ya jinsi ya kuishi. Karibu sana. Asante sana. Tunafurahi kwa naye. Nami nashukuru. Mapema sana wamefika, si wazembe wa kutunza muda. Lakini tunaye Geoffrey Mwamnyanyi, huyu ni mshauri wa masuala ya kisaikolojia. Karibu sana. Asante David. Tunafurahi kwa nanyi. Tutafahamu ni sehemu gani ya ubongo inayoratibu uzembe. Inayo accommodate uzembe. Atakwambia kuna sehemu ya ubongo ndio inayoratibu uzembe. Sasa leo tutaifahamu kutoka kwake. Kabisa. Lakini na aliyepo nyumbani anayo nafasi ya kushiriki na wewe, tunaye wewe. Nambari yako ni 0763809770. Sambamba na hilo, tumezungumza pia na Watanzania kutoka mikoa tofauti tofauti waliozungumza na waandishi wetu. Watakuja kutujuza hapa dhana ya uzembe, namna ambavyo ina athari kubwa katika maisha yetu. Ila kabla tujaendelea, tupate mwongozo wa moja athari ambayo inajitokeza kwa mara nyingi. Na Messi tusaidie kuipitia kabisa hapo. Ambayo inajitokeza kwa mara nyingi sana, athari ya uzembe. Tunaelezwa kwamba kuna idadi ya watu ambao walipoteza maisha kwenye ajali iliyotokea Aprili 3 majira ya saa 12:30 asubuhi wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, imeongezeka na kufikia watu 8 baada ya aliyekuwa majeruhi wa ajali hiyo kufariki akipatiwa matibabu katika kituo cha afya wilayani humo. Mwandishi wetu Enos Masanja alifuatilia zaidi kwa kina juu ya ajali hii ambayo ilitokea. Kikubwa ni uzembe wa madereva. Ni ajali mbaya ambayo imetokea katika kijiji cha Mamba kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kilimanjaro, nayo ikihusisha magari mawili, mojawapo ambalo limetumbukia katika korongo pembezoni tu mwa barabara kuu ambayo inatoka eneo la Vuchama kuelekea wilayani Mwanga na hatimaye jijini Dar es Salaam. Mashuhuda wa ajali hii wanasema ajali hiyo imetokea baada ya magari mawili kushindwa kupishana, likiwemo basi la abiria ambalo lilishindwa kupishana katika kona kali iliyoko katika eneo hili. Ilitokea gari moja ya Costa special hii hizi ambazo ilikuwa imebeba watu na kwenda kwenye msiba. Sasa ikiwa katika mwendo kidogo ambao ilikuwa ni wakasi, ilikuwa katika eneo ambalo ilibana gari hii basi ambapo ilikuwa inatoka huku inakwenda Dar es Salaam. Sasa wakati dereva anaikwepa ile gari, ndio basi ikatokea gari ile ikaanguka. Tulipofika hapa, watu wengine walishafika wakawa wanaendelea kuokoa majeruhi, na watu wengine tumewakuta pale ambao walikuwa wamepata ajali. Wengine tulikuta mtoto mmoja na mama mmoja alishakufa. Tumewahi tukikuta gari ikiwa bado inaunguruma, ndio tuliopambana na kujitahidi kukata nyaya kuepusha mlipuko wa gari utakaofanyika.
Shughuli za uokoaji zimefanywa kwa ushirikiano baina ya wananchi na jeshi la zimamoto. Eneo lilipoanguka ni eneo ambalo ni korongo kali. Kwa hivyo kazi tulikuwa tukifanya ni kutoa miili, lakini pamoja na majeruhi ambao walikuwa katika basi hilo. Na mpaka sasa hivi tumehakikisha kabisa eneo la tukio hakuna miili ambayo imebaki. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro, kamishna mwandamizi msaidizi wa polisi Simon Maigwa, amesema hata hivyo kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa madereva. Ni uzembe wa dereva wa gari ya basi ya Mvungi Trans kutokulimudu gari lake wakati wanapishana na gari dogo kwenye kona. Mtuhumiwa kwa maana ya dereva aliyekuwa anaendesha hiyo gari amekamatwa, na hadi sasa tunao majeruhi 42 ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali. Wapo ambao wamepelekwa KCMC, wapo ambao wamepeleka zahanati ya Kifura, lakini wapo wengine ambapo hospitali ya Mwanga wakiendelea na matibabu. Tukio hilo limewaibua wakazi wa kijiji cha Mamba ambao wameziangukia mamlaka za serikali. Kuanzia Mwanga mpaka Ugweno huko. Mcheni huko Ugweno, yani barabara ni nyembamba mno. Tunaomba iongezewe upana ili magari hata yanapopishane kwa urahisi sana. Hii ni ajali ya 3 kutokea katika mkoa wa Kilimanjaro katika kipindi cha wiki moja tu, ambapo wiki iliyopita ajali nyingine imetokea katika wilaya ya Same na kusababisha vifo vya watu 7. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro. Tumesikia namna ambavyo uzembe umegharimu maisha ya watu 8. Tunazungumzia majonzi katika familia 8. Ndio. Na hicho ndo, vipo visa vingi ambavyo tungeweza kuviweka hapa lakini muda hautoshi, lakini tumechagua hiki kwa sababu unasikia uzembe. Kamanda anasema uzembe wa madereva, na anasema tena kwamba uzembe wa dereva ndio umesababisha chanzo cha ajali hiyo hadi kugharimu maisha watu. Na unaposikia watu 8, pengine unaweza kusikia tu watu 8, lakini watu wamepoteza wapendwa wao hapo. Mtu kapoteza labda mke, mume, watu wamepoteza mwajiri wao, watu wamepoteza marafiki, wamepoteza wafanyakazi wenzao. Kwa hiyo watu 8 usichukulie tu kwa idadi, lakini kuna watu wamepata pigo hapo na wengine wamepoteza mali na vitu kama hivyo. Kabisa. Na tunakuuliza, unaposikia neno uzembe au ukisikia mtu anaitwa ni mzembe, unapata maswali gani na hisia zipi ambazo au taswira gani inakujia akilini mwako? Na wewe umewahi kufanya uzembe? Uliathirika vipi na mtu aliyefanya au kufanywa uzembe? Mimi nimeathirika kupoteza ndugu zangu huko Mwanga. Lakini maeneo yapo mengi ambayo uzembe umehusika. Kuna namna watoto namna ya kuwalea tunasahau. Unakuta mtu kamwacha mtoto, kuna watoto wamedubukia kwenye vyombo vya maji. Ya kabisa. Chombo cha maji akikufunikwa, hizo tumeshawahi sikia, mtoto anapoteza maisha. Maeneo ni mengi sana ambayo uzembe wakandarasi wanajenga majengo sui yanaporomoka. Barabara ni nyembamba, sasa usiseme hapo ni uzembe wa nani. Hiyo tu iache kwa. Lakini unaona mambo ambavyo yanakuwa ni mengi. Asante, mtanilinda. Uzembe wa kutokumtaja mkandarasi. Kweli. Kwa hapa studio. Ndio, karibuni sana kwa mara nyingine. Asante. Nadhani tuna uhalali sasa wa kujadiliana mada hii ya uzembe. Kabisa. Asante. Karibu sana. Ludovic, tuanze nawe. Sawa. Wewe unauzungumziaje uzembe? Sasa mimi nitataja haraka kwa sekunde chache. Ndio. Nitataja maana, chanzo na madhara kidogo. Kidogo. Kwamba uzembe ni tabia ya kufanya jambo bila uangalifu na bila kujali au bila umakini. Ni tabia. Hilo ndio la kusisitiza zaidi. Ni tabia ya kufanya jambo bila umakini, bila kujali na bila uangalifu. Sasa chanzo cha tabia hii kwa mujibu wa uchunguzi nilioufanya wa makini sana, chanzo cha tabia ya uzembe kimo ndani ya tabia kuu lemavu inaitwa ubinafsi. Kweli? Kabisa. Tutakuja huko. Kabisa. Mwamnyenye, katika muktadha wa saikolojia, yani uzembe, wakisikia uzembe nini? Ni jumla ya kutoweza kutumia uwezo wako wa kiutendaji kukamilisha unachopaswa kukamilisha ikiwa
uwezo unao ndani yako. Ndio tafsiri ya uzembe. Yani wewe umeshindwa kutumia uwezo wako kukamilisha vile ilivyopaswa kukamilishwa. Iwe ni hali, iwe ni maamuzi, iwe ni tendo, iwe ni nini. Lakini hiyo hali au hivyo vitu vyote viko ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo unaposhindwa tu kukamilisha, unakuwa unajua kwamba hapa ninashindwa au ni kwa katika akili sio fikika, yani unakuwa ujui kama sasa hivi nazembea. Inakuja sasa kwenye alichokisema Ludovic. Kuna kategori ya kuwa ni tabia. Kwa maana ni hulka ulioitengeneza kidogo kidogo, ikabadilisha hali yake na kukomaa na kuwa sehemu ya maisha yako, inakuwa ni tabia. Lakini kuna watu ambao hiyo sio tabia yao. Instant inatokea, kuna jambo alikuwa analifanya, hakukamilisha alichokuwa anaendelea nalo, akatokea kushindwa kukamilisha utendaji. Anaonekana kuwa ni mzembe. Kwa mfano, nikupe mfano mdogo. Unawezekana ukawa ni dereva mzuri sana, unaendesha chombo cha moto, labda pikipiki. Muda mwingi ambao umekuwa unaendesha umekuwa makini. Umenielewa Lakini wakati unaendesha, ghafla ukasikia kama kuna mtu kapiga kelele pembeni yako, pembeni ya barabara. Wewe unaendesha lakini unasikia kuna mtu anapiga kelele. Kitendo cha kuacha concentrate na barabara mbele, ukataka kufuatilia kinachosikika huku, sio tabia yako. Imetokea kama jambo la instant juu ya mazingira ulionayo. Kwa hiyo wakati unashughulikia haya, ulisahau jambo mama kulikamilisha. Ukimgonga wa mbele yako au wa nyuma yako akija kukugonga, utaambiwa wewe umefanya nini? Uzembe. Lakini haukuwa tabia yako. Kwa hiyo tunazungumzia dereva ndio aliyesababisha ajali. Ingetokea aliyekuwa anaendesha ile gari sio dereva, yani tuseme hivi dereva kila anaendesha gari ni dereva. Basi au nisitumie mfano wa gari. Niende kwenye mapishi kwa mfano. Aliyepika siku hiyo sio mpishi na chakula kimetoka vibaya. Huyu hatutamhesabia mzembe. Hapana. Yani lazima huo ni uwezo uliopo ndani yako. Kama huo uwezo, na uwezo tukizungumza jumla ya maarifa, jumla ya skills, ule ujuzi. Kwa hata kama kwenye mpira kwa mfano. Sasa wewe hujawahi kwa mfano, tuchukue mfano. Striker akaenda kucheza sehemu ya kudaka. Akikosea sio mzembe. Sio mzembe. Ila striker asipofanya vizuri. Yani wewe mchukue nani saizi anacheza sana. Mchukue kwa mfano Nasol Saadun wa Azam FC, mshambuliaji, si ndio? Ukampeleka akadake. Akifungwa goli lolote hutosikia watu washabiki wakilalamika. Kwa sababu wanajua sio uzembe, uwezo wake sio huo. Lakini akifungwa Jigidiara, akifungwa sijui Kamara, goli nafungwa la ajabu, unasema golikipa huyu ni mzembe. Wewe umekuwa unafanya vizuri kuja kwa mfano kazini kila wakati, kila weekend unaendesha kipindi vizuri, sio? Asubuhi uko hapa unafanya ABCD. Akitokea mtu ambaye ni mtu wa umeme, akaja akakaa hapa kuanza kuendesha kipindi, akikosea sio uzembe. Hana huo uwezo. Kwa sababu hana hizo skills, hana hayo maarifa, hana iko kitu ndani yake hakipo hivyo. Kwa hiyo mtoto akiwa anacheza nyumbani, ghafla akaribu TV ama akapasua kitu, akadondosha kitu kikaharibika, sio uzembe. Mtoto hawezi kuwa mzembe kwa sababu tafsiri ya utoto ni binadamu asiyejimudu. Katika kuamua, katika kutenda, katika kuhisi, yupo kwenye mchakato wa ukamilifu wa kuelekea uwezo wa kutenda hayo. Lakini kwa wakati huu anapoitwa mtoto, maana yake hajimudu. Kwa hiyo wewe wakati anachukua saa yako, anaichunguza alafu anaivuta hivi, anaikata, kwake sio uzembe, kwake ni swala la kugundua nini kilichomo wakati anavuta kinatokea. Kwa hiyo process ya kujifunza usiite kwake ni uzembe. Uzembe ni wewe ambaye umeshakuwa mtu mzima, alafu umechukua glasi unaiangalia hivi, unaiangusha makusudi ujue kama itapasuka au haitopasuka. Wakati unajua ikianguka inafanyaje? Inapasuka. Tukirudi hapa kwa mwalimu, ulizungumza swala, sijui tuseme ni point ya msingi sana. Ulisema uzembe unahusiana na ubinafsi. Yes. Kama mimi kuwa mbinafsi hivi si ndo kujipenda au? Sio kujipenda. Si ndo mimi yani? Sasa ukitumia neno kujipenda ni kujitengenezea uchanya. Binafsi manake ni kutoruhusu kutolewa zaidi ya ulivyo. Nasili kunichanganya. Yani huyu wewe unakumbatia kila kitu kisifanye manufaa kwa wengine,
au kiwe siwe sehemu ya wengine. Unakaribia uchoyo. Yale kikikana wewe unakaribia uchoyo. Sasa uchoyo ni hali ya kumiliki kwa siri au kufanya kwa siri, ndio uchoyo. Kwa nini uzembe unahusiana na ubinafsi? Unajua hapa mtaalamu hapa kazungumzia kuhusu kwamba unakuwa na ujuzi na kila kitu. Lakini kuna wengine wanakuwa sio wajuzi, hawa watu hesabu kama wamefanya uzembe. Hapa nazungumzia mtu ambaye ni kila kitu, ana ujuzi, ana kila kitu. Sasa anakuwa ni mzembe. Nimesema chanzo cha uzembe ni tabia. Ni tabia ya kufanya jambo bila kuwa na umakini. Sasa bila kuwa mwangalifu na bila kuwa makini na bila kujali. Sasa ninasemea ubinafsi kwa sababu gani? Ni kitu kimoja. Ni kwamba katika Mungu wa ajabu sana. Alivyotuumba, alituumba na sheria ndani mwetu, ndani ya uhai. Inaitwa sheria ya uhai. Sasa hii sheria sisi wanadamu tunatakiwa tuibadili hii sheria iwe tabia. Tabia ya uhai, ambayo ndio tabia ya kujali sasa. Tabia ya kujali ya uhai wetu. Sasa hii tabia ya uhai tunatakiwa kuwe na mfumo wa malezi na makuzi ya kufanya tuwe na tabia hiyo. Hii tabia ya uhai kwa jina jingine ndio tabia ya upendo. Umeshafahamu? Sasa kama mtu hatapata malezi na makuzi, automatically atapata tabia inaitwa ubinafsi. Sasa ubinafsi una nguzo 5, siwezi kuzielezea zote, lakini kila nguzo ina vitabia vidogo vidogo 7. Kwa hiyo binafsi umebeba vitabia vidogo 35. Sasa moja wapo ndani ya nguzo moja ya binafsi inaitwa uvivu wa kufikiri. Ndipo tabia ya uzembe inapatikana. Yaani mtu unaona tu uvivu kufikiri. Yaani ile nguzo iliyoko ndani ya ubinafsi inayoitwa uvivu wa kufikiri. Kuna vitabia 7. Sasa tabia namba 1 ndio inaitwa uzembe. Umeelewa? Ndio inaitwa uzembe. Sasa imo ndani ya ubinafsi. Sasa wakati unaipata ule uzembe, wakati unajijenga ndani mwake, kwa sababu tabia inajenga kama yanavyojengwa madaraja. Na tabia inajengwa hivyo hivyo. Ndio maana inabidi kuwe na makuzi na malezi kwa watoto na vijana. Hata kama atapata skills, lakini kama hatakuwa na makuzi ya tabia. Unajua tabia, Mr. David na Messi, tabia ndio inayofanya kazi, wala sio skills. Unaweza kuwa na ujuzi, lakini tunasema, unasikia labda mkandarasi hajamaliza kujenga daraja fulani. Skills anazo. Anazo skills. Tumeona ajali iliyotokea. Wale ni dereva mzuri na leseni labda. Lakini sasa tabia yake ndio athari, ilileta athari ya hicho kitu. Kwa hiyo hapa ili tuweze kupambana na uzembe, lazima tupambane na lile tabia kuu la ulemavu. Mimi nasema ulemavu wa tabia. Ile tabia kuu inaitwa ubinafsi. Then tupambane na vipengele vingi, kwa sababu kuna kipengele katika ubinafsi, kuna kipengele kingine, nguzo nyingine inaitwa wivu. Unakuta mtu ana wivu mpaka anakonda. Umeelewa? Hataki mafanikio ya David wala Messi. Anakonda, anakula asubuhi, mchana, jioni, lakini ukikaona kamekonda kwa sababu ya nini? Ya wivu. Sasa hilo ni kipengele kingine. Lakini tabia ya uzembe ni tabia ndogo ndani ya tabia kuu ya ubinafsi. Sasa ili tuitibu uzembe, lazima tuanze katika mfumo wake wa kufikiri. Katika hilo. Kwa hiyo unaweza kuwa na ujuzi kama nilivyosema, skills, kila kitu. Lakini kama una tabia hiyo, mambo yanaharibika. Tunaona madhara ya umaskini. Madhara ya ubinafsi. Kuna hizo ajali tumeziona, kuna vifo, kuna ulemavu, kuna umaskini. Unakuta nchi, si ndio? Kama kuna watu wazembe mle ndani, nchi inaweza kuwa wanaosaini mikataba. Unaweza kuwa kuna natural resource, nchi tajiri sana. Lakini nchi inakuwa sio 100 na ngapi huko kwa sababu ya uzembe wa watu. Na ukiangalia uzembe tumesema ndani mwake ni ubinafsi. Sasa ili tupambane na uzembe, tupambane na tabia ya ubinafsi. Kwa hiyo tuwe na makuzi na malezi ambayo yatapambana na tabia nini? Ya ubinafsi. Mwamia. Naam. Yaani tugande kidogo hapo. Yaani kipi kinasababisha uzembe? Pengine katika eneo la saikolojia. Kipi kinasababisha uzembe? Ninyi huko mnasema. Ni matumizi ya maarifa. Kwenye physiological aspect, kwenye mfumo wetu wa maumbile, brain inafanya kazi ya kutafsiri vitu, kutafsiri taarifa zinazotokana kwenye milango yetu ya fahamu. Unachokiona, unachokisikia, unachokinusa, unachogusa na vingine.
baada ya kuwa imetafsiriwa, akili yako ndio inaenda kutumia kuweza kutenda. Sasa kama kulikuwa kuna changamoto ya uwezo wa kiutendaji, ndipo sisi tunaiangalia kwenye eneo la matokeo, kwa sababu hakuna tendo lolote unalolifanya kama lijapita kwenye mfumo wa fikra. Lolote lile unalolifanya, unless otherwise tunasema una mental retardation, una mtindio wa ubongo. Lakini kama ni mtu mzima, kwa maana ya kwamba hauna shida yoyote, hauna disorder yoyote, chochote unachokifanya ni matokeo ya kufikiria. Yani sasa hivi nikifikiria kwenda kuwasha TV, automatically siwezi kwenda nikachukua jembe nikaanza kulima. Umenielewa? Ili niende huko lazima akili yangu, huo fahamu wangu uswitch matumizi ya tafsiri. Na mtu hawezi kufanya nje ya uwezo alichonacho kichwani. Yani hivi matendo yako yote hayo ni uwezo wa mwisho au jumla ya uwezo wa kile ambacho kiko kichwani kwako. Sasa nikikuuliza kwa mfano, hebu naomba niambie picha ya rais wa Malaysia. Unaona unavyopata shida umenielewa Lakini hebu niambie picha ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwa sababu taarifa hiyo ipo wapi? Iko kichwani. So tunakuwa tukiwa tunawekewa nguvu ya taarifa ambayo tunakuja kuitumia kwenye utendaji, ambayo ndio Ludovic ameitem kama tabia. Yani wakati wa mwaka 0 mpaka 14 kwenye kipindi cha acquisition, kuna vitu ulitakiwa ujifunze. Kwa mfano, kuna watu wengi wanajikwaa kwenye pembezoni mwa kochi kwa kidole gumba. Mwili unatunza taarifa. Ukipita kesho ukajikwaa tena, maana yake ni kwamba taarifa iliyoingia jana kwa kujikwaa haijachukuliwa kuwa kwenye utendaji. Umeshanielewa Uliunguza maharage jana kwa sababu ulikuwa unachezea simu. Ukibandika tena maharage alafu yakaungua, maana yake taarifa ya kuungua maharage iliyotokea jana haijawa executed kwenda kwenye matumizi ya leo. Kwa hiyo ile nguvu ya kiutendaji inaanzia huku kwenye ufahamu wako. Na hapa ndipo ambapo unaanza kuona reasoning ability, ule uwezo wa kupambanua mambo, unapoweza kumfanya mtu akawa mzembe au asiwe mzembe. Yani sasa hivi ninavyokwenda, nyuma yangu kuna gari, mbele yangu kuna gari, pembeni nina uhakika kwa jinsi ambavyo barabara zetu za Dar es Salaam zilivyo, automatically iwe ni kushoto au kulia kuna bodaboda atapita. Umenielewa Ulishaona hilo tukio kabla ya ajali kutokea kwenye mazingira mengine. Kwa hiyo kama sitokuchukua tahadhari kwa sababu ya taarifa iliyoko kichwani kwangu, maana yake nimepuuzia kile ambacho tayari natakiwa kukitumia. Kwa hiyo uzembe na vitu vyote, chanzo chake kikubwa ni matumizi yako ya kufanya logic, kwa maana ya kufikiria hili liweje, hili lifanyikaje. Miscalculation inaweza kufanya pia ukaonekana kama ni mzembe. Kwa nini ukuchukua tahadhari kwa taarifa ambayo iko kichwani kwako? Maana nani dereva daladala anakuambia aise kuwa makini na bodaboda, yani kwa sababu ameshakutana anakukumbusha kuwa makini, yani si huwa wanashusha sehemu ambayo boda si anapaswa kupita huku, anapita huku mnaposhuka. Ona kwa mfano, anakuambia kuwa makini na bodaboda, anapita muda wote. Ona kwa mfano dereva daladala anamwambia mtu abiria kuwa makini na bodaboda. Bodaboda naye yuko makini na daladala kwa sababu mkono wa kushoto muda wote anasimama kuchukua abiria. Umenielewa? Ndio maana ili bodaboda overtake upande wa kushoto, anahakikisha gap lipo kubwa kwa upande wa huo daladala. Kwa hiyo lile gap linapoachwa, driver daladala au conductor anamwambia uwe makini na bodaboda, kwa sababu anaona ili gap likipatikana lazima afanyaje? Apite. Naye bodaboda anamwangalia huyu kwa sababu atachukua abiria wakati wote kwenye upande wake wa kushoto, mimi nitakuwa na vizia. Akiacha gap kubwa anapita, akiacha gap dogo nazunguka, nafanyaje? Naondoka. So kila mmoja yuko ana precaution kwa sababu ya taarifa iliyo kwenye nini, kila mmoja anajitahidi kutokuwa mzembe. Kutokuwa mzembe. Lakini sasa swala linakuja, kuna matukio yanaweza kutokea ukawa wewe unaonekana ni mzembe, lakini kwa sababu ya nguvu ya mazingira. Yani kwa mfano, tabia yako ni kuwa na tahadhari. Umekwenda sehemu ukaona kabisa mbele kuna gari. Tunachukulia kwa sababu ni matukio yanatokea mengi kwenye eneo la usafiri. Wazembe wako kwenye eneo mengi. Nikwambia hata kuchelewa kuleta keki kwenye sherehe ni uzembe pia, inawezekana ukatokea. Mtoto wako anaweza akawa anaweka madaftari, wewe unaweza kawa unaondoka kwenda kazini, unaweka dokumenti zako kwenye begi, unaona kabisa hii hali ya hewa hii itabadilika, likinyeshewa hili begi, kama huna chombo cha usafiri cha kutunza hilo begi, tafsiri yake ni kwamba vitaharibika. Unabeba hivyo unafanyaje? Unaondoka, umeacha mwamvuli. Mazingira yote yale. Sasa nguvu ya mazingira
yanaweza yakakufanya pia ukaonekana kuwa ni mzembe. Let's say unakwenda mbele yako kuna gari, sio? Unachukua tahadhari zote kwa sababu unajua kwenye kichwani kwako kuna taarifa kwamba hili linaweza likatokea. Ghafla akatokea mtu pembeni yako ambaye anabadilisha mwelekeo, anakatisha. Kwa hiyo wakati wewe unamakinika na huyu, kuna mwingine anatokea kwenye mazingira ambayo hukuyatarajia kabisa. Let's say unaiangalia barabara, kunapita kwenye barabara ambayo hii imenyoka kabisa, haina shida yote. Kumbe pembeni kuna katoto kamekaa, kalikuwa kanafanya shughuli zake, hukaoni kwenye kadogodogo. Unaiangalia barabara, unasema okay, hapa sasa hivi niko huru, naondoka. Wakati unaondoka unasema sasa hivi kwa mwendo huu labda napandisha mlima niongeze nivute mafuta, mtoto anawaza mimi acha nikimbilie nene kachukue kitumbua ndani. Kwa hiyo anapoondoka pale pap, umeingia kwenye changamoto. Ingekuwa mazingira yale kuna nyumba nyingi, alafu umeongeza mafuta, tungesema ni mzembe, hujachukua tahadhari kwa sababu kuna watu wanaweza kupita wakati wote. Huyu mtoto kakaa tu kwenye kijichaka, anafanya shughuli zake, sasa anafanyaje? Anatoka. Barabara ni nyeupe, haina nyumba karibu, haina nini, ameingia. Utaitwa wewe mzembe, lakini mazingira ndio yamekusababisha uonekane kama ni mzembe. Ndio maana unakuta dereva unapita sehemu labda sio Tanzania, kuna sehemu unapita yani hakuna nyumba. Lakini anaona watoto anasema hawa wakawii kukatisha. Yaani kabisa madereva wengi nimewashuhudia, anasema hawa hawakawii kukatisha. Yaani level yao ya kufikiria ipo kwenye utoto. Anakuwa na umakini. Okay. Sawa. Haya, nambari yako ni 0763809770. Usizembee, ututumie ujumbe wako hapa. Maana unaweza ukawa unaona mada, una pointi nzuri za muhimu. Yaani sio kwamba wanajopo hapa wao ndio wamemaliza, hapana. Hata wewe una pointi nzuri za muhimu, unatakiwa uchangie, Watanzania waisikie, lakini hauchangii. Huo ni uzembe. Na Messi pia sitafsiri uzembe kama haraka. Nimeona tangu mwanzo wanaitafsiri hivi. Inawezekana ukasubiria kujibu, wewe ukatafsiri kama ni uzembe wa kujibu. Lakini wewe uliyeuliza kwa haraka inawezekana ndio umekuwa mzembe. Utakiwa kuwa na hekima ya kusubiri. Mtu anatafakari Tumepata nafasi ya kuzungumza pia na Watanzania wenzetu kutoka mikoa mbalimbali. David, tuanze mkoa gani hapa? Tuna Katavi na Mwanza. Mimi naomba niwapendelee ndugu zangu wa Katavi. Tuliwauliza ni kwa namna gani umewahi kuathiriwa na uzembe uliofanya wewe au kufanyiwa na wengine. Mwandishi wetu Mwanaidi Waziri amewapata wakazi wa Katavi. Fanya uzembe ni kipindi niko shule ya msingi hadi sekondari form 1 form 1. Mimi nilikuwa sipendi sana kusoma masomo ya Kiswahili na Kiingereza. Nilikuwa nikiamini yale masomo ni ya wanawake. Kwa hiyo kuna kipindi nilipofika form 2, form 3 viliniasili sana. Kwa sababu inakulazimu sasa uyasome yale masomo, na mimi tayari nikacha jiwekea kwamba siwezi kusoma kabisa haya masomo, naamini ni wanawake. Kwa nijikuta nikana feli sana yale masomo. Niliunguza maharage mara ya kwanza. Nikaingia jikoni, nikabadilisha sufuria, nikatia maji, sufuria likajaa na mkaa nikajaza. Nikaondoka tena, nikaendelea kuchati. Lakini pia nilivyorudi, sufuria lilikuwa tayari limekuwa mkaa na maharage yale yote yanaelekea kuwa mkaa. Nikabadilisha sufuria tena, nikaweka mkaa na maharage, nikabadilisha, nikaweka maji, sufuria likajaa. Baada ya hapo tena nikaondoka. Nilirudi tena, maharage yameungua. Sasa nilijikuta kwamba kwa hilo siku sikuwa na mboga kabisa. Tokea ile siku yale maharage huwa ninayachukia kiasi kwamba yenyewe ndo yalikuwa yanasababisha yaungue, ila kumbe mimi ndo nilikuwa chanzo cha yale maharage kuungua. Kwenye asili ni kazi yangu ya bodaboda. Nilikuwa nikitokea kupeleka mteja maeneo ya vijijini huko. Sasa wakati narudi iko njiani, nilimuona mbwa ambaye yuko mbele yangu. Kwa hiyo nilimdharau, nikajua kama nikimlenga atanikwepa. Sasa katika kumlenga kunikwepa, sasa wakati anakuja kushtuka mbwa ni mkwepe, sababu ameganda sehemu moja, nitoke ni mkwepe, akanifuata, nikajikuta faje nimemgonga mbwa, ikasababishia injury mwilini. Baadhi ya wakazi wa Katavi ambao wametushirikisha namna ambavyo wamekutana na uzembe au walivyofanya uzembe. Jamani, mtoe neno hapa. Alimuona mbwa. Sheria ya barabarani, mbwa hagongwi. Alikosea sana huyu. Toeni neno. Tukaanza kwako Mr. Rodri. Okay, katika kutafakari tuliyoyasikia ni kwamba kuna watu wasichanganye.
kuna tatizo katika, inaweza kawa una tatizo fulani katika mfumo wa kufikiri, ni swala tu la kifikra, lakini hilo hatuwezi tukaita uzembe moja kwa moja, ni swala la kutojua mambo fulani. Lakini tunachokizungumzia hapa ni kwamba mtu tayari una ujuzi wa kufanya jambo fulani kabisa, una nafasi, ujuzi na nafasi ya kufanya hilo jambo. Sasa unakuwa hufanyi kwa umakini, kwa uangalifu na kwa kujali. Hiyo ndo ni uzembe. Kwa kama bodaboda vile alivyoona mbwa, yani alikuwa anaweza yeye mwenyewe kuchukua hatua. Kwa sababu mbwa afikirie, yeye ana uwezo wa akili kuliko anaendesha. Tena kwa kudhamiria ngoja ni mlenge. Unaona mambo kama. Kwa hiyo tusichanganye kuhusu kuhusu ujinga na uzembe. Vitu tofauti. Vitu tofauti yake ni nini? Ili tumalize hapa uzembe. Ujinga ni kutokujua, kutokuelewa. Na mjinga akisaidiwa kupewa maarifa anakuwa mwelevu. Lakini uzembe, huyu mwelevu tayari hatumii uwezo wake kuweza kufanya vitu kwenye ukamilifu. Alafu lakini samani nimekatisha. Na hayo maarifa, hilo ndio kitu kingine. Yaani ni kwamba na hayo maarifa ni lazima uyafanye tabia. Hilo kitu ndio kitu cha muhimu sana. Yaani tabia ndio inayofanya kazi. Kwa hiyo unaweza kuwa na maarifa mazuri tu, unafanya leo kesho lakini lazima watu wanapojifunza maarifa vioni huko mashuleni, wamepata wamesomea, yani wanasomea kitu fulani, wana uwezo, bila kuwatengeneza tabia. Ndio maana tunaona mambo ya uzembe mkubwa, upotevu wa mali ya umma, sijui vitu gani, vitu chungu nzima. Ni kwa sababu gani? Ana maarifa makubwa tu, tabia. Anakumwambia huyu, lakini mbona kasoma? Kasoma vipi? Kwa sababu watu hawaioni elimu yako. Hautumii. Kwa sababu unazembea. Sio tabia. Sio tabia yako kuweza kutumia. Lazima hayo maarifa yako yageuze yawe tabia. Hapo ndipo utakapofanikiwa. Ngoja tutoe mfano mdogo. Wakati wa awamu ya 5 wa Rais John Pombe Magufuli, kuna wakati alikuwa bungeni akiwa anazungumzia habari ya upanuzi wa barabara. Sasa bunge likikubaliana barabara hiyo sentimita 10, taifanya hivyo. Lakini ukifuatilia historia ya kiutendaji ya Rais Magufuli, ilikuwa hata huko nyuma alikuwa ni mtu anajulikana, tabia yake ni kuwa na msimamo moja kwa moja. Umenielewa? Nyumbani kwako ukiwa una tabia ya kujulikana una msimamo wako ni huu, jamii ikikujua hivyo, kuna vitu hawawezi kuvileta au watakuletea kwa sababu ya hiyo tabia yako. So ile nguvu ya kiutendaji, ili usikosee, lazima iwe kwenye mtiririko wa kufanya kila wakati. Na ishakuwa ni kila wakati, maana yake inakuwa ndio unajenga tabia. Sawa. Tukisalia sasa hapo, mtu anawezaje kujua kwamba yeye ni mzembe? Viashiria gani sasa hivi vinaweza mimi hapa ni mzembe, natakiwa nibadilike? Naanza mimi. Ni hivi. Uzembe, nimesema tabia kuu ambayo ni ya ulemavu. Nimesema tabia ya upendo ndio tabia ya ukamilifu, lakini ubinafsi ni tabia ya ulemavu. Ndio. Sasa mtu kama ni mzembe, ni mlemavu, ni kijitabia cha ulemavu ndani mwake. Ndio. Kwa hiyo hili, lakini ulemavu unaotibika. Sawa. Sio ulemavu kama ni ulemavu, yani unaweza kutibu ile ulemavu. Kwa hiyo mtu kwanza lazima ajue kwamba yeye ni mzembe. Anajuaje? Kwa sababu kuna muda watu wanakuambia fulani ni mzembe. Au mnapangiwa kazi sasa, huyu muondoe, ni mzembe. Huyu utoboi naye. Yaani anajuaje kwamba mimi ni mzembe? Kwa sababu ili ajue yeye ni mzembe, na anasema kwamba yeye ni mzembe na wanamwambia yeye ni mzembe, lazima aanze kupata maarifa kwamba uzembe ni nini na chanzo cha kufanya hivyo ni nini. Nimesema kama kuna baadhi ya vitu visivyojulikana, mtu hawezi kubadilika. Kuna mtaalamu hapa akasema ujinga ni ile kutujua jambo. Sasa wewe hujui, unaitwa ni mzembe, lakini hujui kile chanzo cha uzembe. Kwa sababu lazima huyu sasa, watu wanaangalia vitu mle ndani mwake. Wanaangalia kwenye mfumo wake wa kufikiri kuna nini, mfumo wake wa tabia kuna nini, na mfumo wa matendo yake kuna nini. Ili sasa uweze kumtibu huyu mtu ambaye hajijui, anaitwa ni mzembe lakini hajui chanzo chake ni nini, lazima aangaliwe ndani ya utashi wake. Kwa sababu kuna kanuni watu wengi nafikiri hawaifahamu, lakini wengine wanaweza kuwa wanaijua. Inaitwa utashi plus akili is equal to fikra. Sasa utashi unaituma akili kutafuta kanuni ya kupata kile unachokitaka. Sasa inategemea katika maisha yako, utashi wako katika umeyapanga nini maono yako.
nini dira yako, nini malengo yako katika maisha. Hivi vitu usipovijua na kuhakikishia lazima uwe mzembe. Mtu hana vision, hana mission, hana goals, hana philosophy ya maisha, huyu mtu lazima atakuwa mzembe tu. Kwa hiyo ni lazima uanze kumchimbua uwezo wake wa mfumo wake wa kufikiri, uje tabia yake. Ukianza kumfundisha, ukamwambia bana, sikiliza, wewe utashi wako wa maisha ni upi? Unataka nini katika maisha? Kuna watu wengine wanataka hela tu. Yaani hana maono, hana dira, hana malengo. Yeye anachotaka ni hela. Sasa akipata hela sasa, anaharibu wake za watu, kama ni mwanaume anaharibu wanafunzi, yani anavuruga watu bure kwa sababu amepata nini? Pesa. Kwa hiyo ukiwauliza watu wengi wana matatizo, unataka nini katika maisha? Anataka hela tu. Hawana maono, hawana dira, hawana malengo. Sasa huyu mtu anayetaka tu hela ni lazima atakuwa na tabia ya uzembe. Lazima. Kwani binadamu tunataka nini? Si ni hela. Yaani issue ni hivi, unataka hela ya nini? Una maono gani? Ya kuspend. Sasa ndio lazima utakuwa mzembe. Kwa sababu kama unapata hela lakini hapo kwenye kutaka, mbona umetugusa sasa? Sio kwamba mimi mwenyewe nataka hela, lakini tatizo hela. Ndio wao wanasemaje, kuna maono, kuna dira na kuna malengo ya maisha. Sasa ukiwa na maono makubwa kabisa yaliyokamilisha kama maisha, una dira ya kufika kule na una goals, vile vipande vya kufika kule, maana yake sasa anza kutafuta hela. Okay. Asante. Mimi nimepata zangu. Ndio tunapata mwongozo wa maisha. Sasa tuje kisaikolojia. Yaani mtu anaweza akajijua tu yeye ni mzembe. Kwa sababu kuna watu wanakuambia wewe ni mzembe. Lakini pengine kabla ya kuambiwa wewe unaweza ukastuka mwenyewe kwamba. Na kuna mwingine watu wanasema huyu ni mzembe lakini anajiona yupo sawa. Sasa labda tusaidiane hapo. Tafsiri ya jamii ya watu ambao hawana maarifa kupambanua uzembe, wanaweza wakawafikirisha wengine kuwa ni wazembe, kumbe ni wajinga. Umenielewa Yaani mtu ambaye ni mjinga anaweza akatafsiriwa na watu ambao hawajui kupambanua uzembe ni kitu gani kama mtu mzembe. Huyu asiye na maarifa, ambaye hana hiyo tabia ya kiutendaji, hawezi kuwa mzembe. Huyu anakuwa ni mjinga. Akisaidiwa kama ambao wanazungumza Ludovic, ataanza kupata maarifa ya kujitambua, self esteem. Wakati anajitambua, anaweza akagundua okay, kwenye yale ambayo nilikuwa nayafanya siyajui, kumbe yale yalikuwa yanafanyika kama mtu mzembe. Lakini kwa wakati huo, wakati anayafanya hakuwa bado mzembe, alikuwa ni mjinga. Nimeongea lugha ngumu kidogo. Nimeongea lugha ngumu tusaidie okay, ngoja ni digest kidogo. Tuelewane. Wewe ulipokuwa shule ya msingi unajifunza 2 mara 2 darasa la kwanza, ilikuwa ni hesabu ngumu rahisi? Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu si ndio Aliyekuwa darasa la 5 akikuona alikuwa anakuonaje? Anaona anaweza kaona mzembe pengine. Alikuwa anaona mzembe. Mwalimu wako alikuwa anakuona mzembe? Hapana. Umenielewa sasa ninachokisema Mwalimu ana taaluma ya kujua ufahamu wako. Anajua sasa hivi huyu bado anakuwa. Kwa hiyo 2 mara 2 kwake ni ngumu. Yule wa darasa la 5 sio mwalimu. Yeye anaona kama unapaswa kujua kama vile ambavyo yeye anafanyaje, anajua. Kwa hiyo akikuona unashindwa hiyo, anakuona kama wewe ni mzembe. Lakini wewe kwa wakati huo hauna hiyo capacity ya kujua 2 mara 2 ni ngapi. Siku utakapoanza kufundishwa 2 mara 2 njia inafanyika hivi, ukafahamu, wewe haukuwa mzembe, ulikuwa mjinga. Umenielewa mpaka hapo? Sasa kuna mwingine ambaye ameshajua 2 mara 2 ni 4 na anajua namna ya kufanya. Ila hataki tu kufanya. Hana tu hiyo tabia ya kufanya hiyo hesabu. Kwa mtu anaweza akajijua, mtu labda akajua. Yes, ndio unakuja sasa kwenye eneo la namna ya kujijua. Unajijua kama ni mzembe kwa kupima unachoweza na ambacho hujakamilisha kwenye kufanya unachoweza. Hivyo ndivyo unaweza kujijua. Mimi nikijiangalia nina uwezo wa kufanya A, B, C, D kwa uhalisia kabisa, with clarity, yani kwa macho ya waziwazi na uwezo wa waziwazi, hiki nakiweza. Na nikiangalia sijakifanya, nimefanya hii kuwa tabia yangu kufanya. Okay, kwa hiyo hapa mimi ni mzembe. Unajua kabisa. Wewe bwana unatakiwa kwa usafi tu wa mwili wako, unatakiwa uoge mara 3 angalau kwa siku. Umeelewa? Joto la Dar es Salaam, oga mara 3. Unajua kabisa kama nisipooga napata changamoto ya kiafya. Kuna bakteria, kuna vitu vingi vinazunguka kwenye mazingira yetu. Lakini basi tu nimejisikia wacha tu nilale niangalie TV. Tabia ya kutokuwa unaoga na umejipima uwezo wako, unajua ungeweza kuoga na hujafanya hivyo, maana yake huo ni nini? Ni mzembe.
Amezungumza huyu dada aliyekuwa anazungumza habari. Amini huyu ndugu alikuwa ameenda kumgonga mbwa. Uwezo wa kufanya kile kitu kukwepesha ulikuwepo. Mawazo ya kujua hivyo anafanya. Pengine amekwepa mawe, kakwepa vitu vingi sana wakati anaendesha pikipiki yake nje ya kumgonga yule mbwa siku hiyo. Lakini siku hiyo amechagua kwenda kumgonga anamlenga. Umenielewa eh? Sasa huyu kwa mfano angekuwa hajui kama unakuta labda kuna majani au kuna vitu, huyu ni mnyama kafanana na yale majani. Amekuja mpaka pale anastuka huyu hapa. Hatuwezi kumuita huyu ni mzembe sasa. Lakini huyu amemuona mbwa kaplani kichwani. Pengine ukimuuliza leo hii tabia kumgonga mbwa, pengine alishawahi kuwa analenga vioo kwa mawe, analenga ni ya muda mrefu. Imekuwa ni taratibu yake kuweza kujaribu vitu vya namna hiyo. Na kwa kuongezea hapo, kwa kumsupport kwamba unaweza ukajijua kirahisi kama nilivyotaka kusema kwamba una goals za maisha, kwamba naanza, unajua kuna watu wengine malengo ni kama vile mimba, umeelewa? Mimba ya mwezi wa kwanza ukimaliza unaingia ya pili, ya tatu mpaka ufikie mtoto anazaliwa. Sasa ukitaka kujipima wewe ni mzembe, lengo la kwanza umelimaliza lini? Hujui. Lengo la pili hulijui. Yaani hujui yale malengo. Kwamba nikitoka hapa naenda hapa, nikitoka na uwezo huo unao. Na uwezo huo unao. Sasa kama hujui, wewe ni mzembe. Kwa nini usijue malengo yako ya maisha? Yaani kwa nini usijue? Yaani upo tu. Yaani unakuwa una faida popote. Ila kama hauna huo uwezo. Kama una uwezo. Na umeseti hayo malengo. Maana yake hujaseti wewe, umesetiwa malengo. Umeingia kwenye mfumo wa yani kwa mfano hivi tunavyozungumza anatoka mtu anasema kwa hiyo sasa hivi naenda kuseti malengo. Sababu Ludovic asema, Mwamnyanyi kasema, wewe umeshajua maana ya malengo. Umeshajua namna ya kutimiza malengo yako. Kwa hiyo huyu ni mjinga ambaye anatumia taarifa bila kuwa anajua anacho kifaa. Elimu inakuwa kubwa sana. Naomba nisome ujumbe. Kuwa mjinga sio uzembe. Sasa kuwa mjinga kama hujapata taarifa. Wengine wanapataje taarifa? Sikiliza. Yaani ni kwamba wewe ni mjinga, tuchukulie mjinga. Ndio. Na hakuna maarifa ya kukuondoa ule ujinga wako. Wakati huo unajiona uko sawa. Lakini utaonekana mjinga kama unaona maisha yako yanaenda ovyo ovyo. Kama hivyo. Ujinga namba moja ndio hiyo, kutokuwa na goals za maisha, kutokuwa na skills na nini. Lakini kama kuna maeneo wanatoa hivyo vitu na hutaki kwenda, maana ujinga wako unaukumbatia. Kama hakuna, kama ile blast enzi za zamani kulikuwa kuna mashule kwa zama hizi hakuna vyuo, hakuna nini, zamani sana. Lakini siku hizi zama hizi hatuna cha kujitetea. Yaani zama hizi kwa sababu kama uko vioni ndo kabisa zinaitwa nini hizo training na nini bure, unagaiwa hadi popcorn na tulikuwa hatuendi. Sasa huo unakuwa ni uzembe, ujinga wako yani. Kuna vitu viwili. Kuna hatua ya mwanzo na hatua ya pili. Hatua ya mwanzo lazima kuwe kuna nguzo za kusimamia kwa kusaidiwa kuanza kutembea. Hatua ya pili inakuja kwenye nguvu ya maamuzi baada ya kuwa umepata nguzo za kusimamia. Yaani wewe leo umeshapewa umepelekwa shuleni, sio? Umeelimika, sio umemaliza shule. Umeelimika, unoti iko kitu. Umepata bachelor yako, umepata masters yako, umepata PhD yako. Alafu umerudi nyumbani, unakaa kwenye kochi lako namna hii kila wakati kwenye remote, uende kutafuta kazi. Umenielewa eh? Ule msingi wa wewe kupewa elimu ulikuwa unatosha kukupeleka kwenye daraja linalofuata. Kitendo cha kutokuamua kufanya maamuzi ya daraja linalofuata ni uzembe wako. Ndio maana unasikia wazazi wetu wanakuambia nimeshakusomesha, ukishindwa maisha ni uzembe wako mwenyewe. Sio ni ujinga wako, ni uzembe wako mwenyewe. Ujinga unakuwa kama mzazi hakukupeleka shule na haujui chochote kwa sababu huna hata hizo nguvu za kuweza kufanya haya maamuzi. Wewe unakuwa ni mjinga. Naomba nisome ujumbe. Karibu Messi. Anaitwa James Panga, anasema nipo pamoja nanyi kuendelea kupata elimu. Anasema hello weekend, kwa kweli Watanzania tunaongoza kwa uzembe katika mambo mengi sana, hasa katika ajali, magonjwa na elimu. Anaitwa Hamisi mpiga picha kutoka Ndanda. Asante, wasalimia hapo Ndanda. Anasema kukatika kwa mawasiliano huku kwetu kusini kwa mara hii ya pili kipindi cha mwaka mmoja bila kutengenezwa daraja, naombeni mniruhusu niseme ulikuwa ni uzembe. Sasa sisi hatujahusika. Jamani, saa 2:45 mlikuwepo kwenye kipindi?
hatukuwepo. Mimi kama kama kuna chochote kinatokea. Nimesoma sijasoma ujumbe wako. Nakuelewa, nakubaliana nawe. Hello weekend Mess na David, mmependeza mkufanya uzembe kwenye kuchagua rangi mlizovaa. Acha. Uzembe na madhara mengi, kwani malengo unayojiwekea sio rahisi kukamilika kwa wakati sahihi. Yaani ni kama alikuwa kichwani kwako. Anasema upo uzembe wa mazoea, lakini yote yanahitaji msisitizo na adhabu kali ili watu kwa mfano watu wamkumbuke rais wa awamu ya 5 alivyokuwa akitoa adhabu kwa wanaozembea serikalini. Anaitwa Mwalimu Severin Jeremia kutoka Kishanda Ihunga. Sasa Mwalimu Severin anazungumzia nguvu hiyo ya tabia ndio inathibitisha uzembe. Kama una adhabu zikitolewa kuna namna mtu anaweza akajifunza haya. Anasema kutoka Tanga, uzembe unagharimu sana maisha ya Watanzania wengi. Wengi wetu tumezoea kusimamiwa kwenye kila kitu. Mtu akipewa kazi bila usimamizi mkali lazima uzembe utatokea tu, hasara kubwa ambayo inagharimu maisha ya watu na mali zao. Alafu unajua hichi kitu pia ni cha kukizingatia. Yaani kuna mtu ukiacha tu kumsimamia, imekula kwako. Yaani ni lazima umsimamie ndo. Ukisimamia anafanya vizuri. Hata wazazi nyumbani. Hiyo Mwamnyanyi, so ninyi ni wazazi. Unakuta kabisa mzazi anakuambia sitaki tabia ya uzembe. Kwa sababu alijua wewe maji yametoka sipo ama mvua imenyesha sipo. Ulikuwa unaweza kukinga maji, wewe umelala. Yaani ukuta wazazi mzazi akiwepo unakinga maji vizuri. Hapa utakuja utuambie namna ambavyo wazazi wanaweza wakasaidia kupambana na kutengeneza hiyo hali kwamba mtu tukipata mtu anaenda kuwa engineers tufanyie mambo mpaka asimamiwe, yani mpaka waziri awepo ndo engineer ajenge vizuri. Akiondoka tu sehemu ya mawe 5 anaweka mawe 3. Mtakuja kuzungumzia hapo ile swala la mtu tunawezaje kutengeneza hiyo mtu aondokane na uzembe, yani bila kusimamiwa anakuwa mzembe. Hassan Abdalla wa City Center Morotown anasema kwa kweli barabara hii ya Usangi Ugweno Mwanga, uzembe ukiendekezwa, askari wa usalama barabarani wanapaswa kuwepo kila muda kwa sababu ni barabara mbaya. Mlacha Hassan Mlacha wa Kanuni Moshi Tanzania anasema uzembe wakati mwingine ni kupuuza mambo, uzembe wakati mwingine ni kutokuwa makini. Kwa mfano barabara za milimani huko njia ya Ugweno, kuweni makini sana. Ukiwa mzembe ni lazima utasababisha ajali. Wanaokufahamu Ugweno ndio wanatupatia mifano hiyo. Mwalimu Sefu kutoka na Nyumbu anasema uzembe unatokana na uvivu wa kutojua madhara ya baadaye. Asante. Huyu anasema nilifanya uzembe katika kuchagua kozi ya kusoma chuo kikuu, nikachagua kozi ambayo kila siku not selected. Umeshaelezewa hapo, haukuwa uzembe, si ndio? Sababu alikuwa hajui. Pole sana, ulikuwa tu ni ujinga, hakuna namna. Anasema kwa mara ya kwanza sio neno baya. Yani ujinga ni neno baya. Sio neno baya. Hakuna namna, lakini yani kuna namna ukiambiwa wewe ni mjinga. Bora sio ni uzembe. Wewe ni mjinga kuendesha ndege. Au unaweza kuendesha ndege? Siwezi, lakini lakini ndio ujinga wenyewe ujui. Anasema jamani, kwa mara ya kwanza Mwamnyanyi leo anatutetea bodaboda. Ila changamoto nyingine zinachangiwa na abiria wetu akiwa na haraka sana, lakini barabarani kuna shida kubwa sana, tujirekebishe. Huyu anasema bora uzee kuliko uzembe, anaitwa Freddy. Kwa nini Freddy unalinganisha uzembe na vitu vya muhimu? Ngoja nimalizie tu na Freddy kwa kweli. Tena kuna wewe alisema na watetea bodaboda. Mara nyingine tunahitaji kufanya study. Ukiangalia sasa hivi watu wengi wanatumia usafiri wa bodaboda. Na idadi ya watu ambao wanajiengage kwenye hiyo kazi pengine ni wengi kuliko hata daladala, kuliko hata pengine vyombo vyote pengine vya moto, sio? Tunapaswa kufanya study kupata comparison level, ile hali ya ulinganifu, ufananisho wa uzuri wao na changamoto zao. Leo tukitoka hapa sasa hivi hapo nje tukasimama kwenye barabara Mandela Road, tutaona bodaboda nyingi sasa zinafanyaje? Zinapita. Katika bodaboda labda 1500 anaweza kafanya bodaboda kosa bodaboda mmoja au wangapi? Watatu. Kwenye ratio ya wale 1500 waliopita, kipi kimefanyika kizuri, kipi kimefanyika kibaya? Ukiangalia ukatazama, je, makosa yao ni mengi kuliko uzuri wao? Kwa sababu mentality wakati mwingine, unajua taarifa, hawa ni wabaya, hawa ni wabaya, mara nyingine tunawatengenezea kitu kingine cha kufanya huo ubaya. Kwa sababu wanasema sisi ni wakorofi, acheni sisi tuthibitishe ukorofi. Kwa hiyo badala ya kuwajengea positivity wao watu wastaarabu, sisi wenyewe tunapambana nao kuongezea nini? Changamoto. Lakini tumewahi kuyapima mazuri yao pia, tukawapa hiyo credit. Kwa sababu ni sisi wenyewe tunapana leo ukitaka kwenda airport tumechelewa, kuna foleni. Tunafanyaje? Unapaki gari sehemu hapa, unachukua bodaboda, unafanyaje? Unakimbia. Kila mtu ana umuhimu wake dunia. Sasa sisi tumekuwa tunaangalia zaidi kwenye eneo la negativity.
hatuangalii positivity ambayo wamekuwa nayo. Tukijaribu kuichukua hiyo sehemu tukafanya comparison kwa kufanya study halisi, sio kwa kuangalia kwa macho, tutaweza kupata jibu la moja kwa moja na kuwasaidia hawa ndugu. Range haipenyi katikati. Hauwezi. Range haipenyi. Na hilo linasababishwa na nini? Kuna wakati nielezea zile ubinafsi una nguzo 5. Kuna nguzo moja inaitwa kiburi. Sasa pale kuna kiburi, viburi viko vya aina 7 mle ndani. Kwa mfano mtu anaweza kuwa kuna tukuite utuelezee. Kuna mtu anaweza kiburi cha elimu. Lakini neno lenyewe kiburi lina kiburi. Kiburi cha elimu. Sifa kuu ya kiburi ni dharau. Sasa unaweza kwa mfano una elimu yako. Unamwona bodaboda yuko pale. Sasa wewe una kiburi cha elimu? Yaani unamwona bodaboda kama ni kimtu fulani hivi ambacho kama takataka. Hicho ni kiburi cha elimu. Uenda yule kasoma kama wewe. Lakini wewe uko kwenye gari fulani hivi nini? Pisha toa bodaboda. Kiburi cha elimu. Ndio maana hata Biblia inakataza kiburi cha uzima. Yes. Haya, kabla tujamalizia tubakiza dakika 3 tu mkononi hapa, twende Mwanza tuwasikie. Wakazi wa Mwanza wanasema nini? Nimekutana na mwandishi wetu Innocent Alois. Kwenye maisha yangu nishawahi kukutana na uzembe ambao niliufanya mwenyewe. Nilishawahi kupata ajali ya gari nikiwa nimekunywa pombe. Kwa hiyo huo ni uzembe kwa sababu sikupaswa kunywa pombe alafu niendeshe gari. Ingawa haikuniathiri kwa sababu sikuwa speed, lakini niligundua kuwa nilifanya uzembe wa kunywa pombe alafu nikaendesha gari. Nilichojifunza cha kwanza, kama binadamu mwenye akili timamu ni lazima utimize majukumu yako na kufuata zile taratibu ambazo zinakuongoza ili kuonekana kwamba wewe ukishafuata yale majukumu ambayo unatakiwa kuyafanya kwa wakati ambao unatakiwa kufanya, ni lazima utakuwa umeondokana na hiyo kitu inaitwa uzembe, kwa sababu yametokea mengi. Kwa ni vizuri tukaendelea kukumbushana kwa kupeana elimu, tukaendelea kukumbushana kwa kufundishana, ndio jambo la msingi. Lakini mwisho lazima kuwe na sheria kali zaidi kwa watu wanaofanya uzembe na kusababisha vitu hasara kwa taifa ama hasara kwa jamii, kwa sababu madhara ya uzembe mengine yanapelekea vifo, mengine yanapelekea kupoteza muda. Mwaka fulani hivi mwanangu alipata ajali. Alipopata ajali tukampeleka hospitali moja hivi. Kufika pale baada ya kumhudumia mtoto wanatuomba PF3. Tukamwambia jamani, kuna mtu anaifuatilia. Sasa tulivyoona muda mwingi tuko hapo hawatushughulikia tufanye nini na mtoto mwenyewe ana hali mbaya, ikabidi tuondoke tuende hospitali nyingine tukapata huduma. Tusingekuwa makini sisi, uzembe wa madaktari na au sana watu wale wa mapokezi, kwa hiyo ungesababisha labda kumpoteza kijana wetu. Lakini tulivyoona wenyewe wanapita tu hawajali kama hawajali, ikabidi sisi tuondoe mtoto tumpeleke sehemu nyingine tukapata huduma. Shukran sana wakazi wa Mwanza kwa kutushirikisha namna ambavyo wamefanyiwa uzembe au wao wamefanya uzembe. Na ukitambua kama hapo ulifanya uzembe, na maana bila shaka wewe sio mzembe tena wa fikra, Sio mjinga. Sio mjinga. Na utusaidie kitu, kwa sababu katika athari za uzembe, mfano huyu akifanya uzembe, mfano mko barabarani ama daktari amefanya uzembe, nyinyi mnaweza mkampoteza ndugu yenu. Mtu anapokuwa anafanya uzembe na unagundua huu uzembe una madhara, ninyi mnapaswa kufanya nini ambao mko pengine ili madhara ya uzembe asitokee? Ama kama mpo kwenye basi yani mnaona dereva anazembea tu, yani nyinyi ambao mtaathirika na huo uzembe mnapaswa kufanya nini? Ni kutokuwa wazembe. Lazima unasikia, mimi ni mmoja wapo ya wasafiri sana. Ndiyo. Kwa kweli mimi nikiona tatizo lolote, bora wanishangae abiria wengine, lazima nimwambie dereva au mzee. Kabisa, yani kabisa, kwa sababu mnaweza mkapotea wote pale. Kwa hiyo ni kutokuwa ukiona uzembe unafanyika, ukiona kitu kinaendelea umekaa tu unasubiri sijui nani aseme, ndugu yangu. Na sasa sisi hiyo kwenye taaluma yetu tunaangalia zaidi ya kusema, anavyosema Ludovic. Yaani nitaangalia tabia, ile tabia mama ya daktari kwa yale matukio ya muda mfupi ikoje. Nikigundua nikimwambia mbele ya abiria wengine atareact zaidi. Sitomwambia kwa sababu mimi ndo nitakuwa mzembe, nitamfuata pale kwa karibu, nimwambie kwenye lugha ambayo najua hata utengeneza madhara mengine makubwa. Nikigundua anahitaji harsh treatment, namwambia hapa kama wanasema Ludovic, acha hicho unachokifanya.
Nikigundua, nikimwambia kwa pole pole au nikiwa nimekaa hapa italeta shida, natafuta means za mawasiliano. Kwenye magari sasa hizo unakuta kuna namba za RTO, unapiga simu, unapeleka taarifa sehemu, anazuiliwa kwenye utaratibu ili usiwe mzembe wa kumwambia dereva akasababisha tena uzembe mwingine. Mara nyingi makondakta wale waga wasikivu kidogo, naambia anaenda kumwambia dereva. Muda wetu umetutupa mkono, japokuwa kuna hili swali la muhimu la Julius, anasema kuna tofauti ya uvivu na uzembe. Kuna tofauti ya uvivu na uzembe. Uvivu ni moja wapo ya nguzo iko kwenye uvivu wa kufikiri. Iko mle. Kwenye uzembe. Kwa sababu unaweza kuwa sio mvivu. Sawa? Yaani unafanya kazi kwa bidii, lakini katika zile kazi unapasua mguu, ulitakiwa upasue kichwa. Usikumeelewa, lakini sio mvivu. Umeamka mapema asubuhi, lakini baadaye kupasua kichwa, ukapasua. Kwa hiyo mtu mvivu anaweza siwe mzembe. Tafsiri ya uvivu ni kuahirisha kufanya. Kwa mtu mvivu anaweza siwe mzembe. Mvivu anaweza ila tu kuna baadhi ya mvivu tu. Jamani, muda wetu umetupa mkono. Tupate neno moja la kufungia. Mimi naweza nikasema hivi kwamba hiki nafikiri inaweza ikawa nje hapa. Nachotaka kusema, nashauri sana vyombo vya habari, hasa UTV, kipindi cha Hello Tanzania ni vipindi Hello Weekend ni kipindi cha msingi sana. Mimi nafikiri mnaweza mkakusanya wataalamu mbalimbali kusolve matatizo ya watu wengi sana duniani. Kukawa na group leno kwamba kuna hawa mkasaidia sana taifa. Kwa sababu kuna watu wana mambo mazito makubwa, wanakufa na mawazo yao. Hivi mnavyofanya is good. Hilo ni ushauri. Hamtafanya uzembe. Hamtafanya uzembe katika. Karibu unasemaje? Kwa sababu tumeunganisha uzembe kwenye nguvu ya tabia. Ili kubadilisha jamii yetu tunapaswa kuanza kushughulikia mtazamo. Na mtazamo unabadilishwa kwa kuwapa watu maarifa, kuwapa watu mwelekeo, na wao wafikia hatua kuwa na uwezo wa kufanya hayo tunayowaeleza au tunawaambia kuwa tabia yao ya kiutendaji. So jamii iondoke kwenye matumizi ya hisia, iingie kwenye matumizi ya maarifa. Asante sana. Asante kwa wale tuma ujumbe wako hatujausoma, tunaomba radhi. Wiki ijayo tena ukiwa wa kwanza basi na sisi tutausoma. Asante na wewe ambaye umechangia. Langu jina ni Mercy Mbaya, hapa studio tulikuwa na nami ni David wa Karungi. Tuache uzembe jamani.